yangu ni safari ya wiki mbili. Jumapili iliyopita upande wangu walitoa uteuzi ya yule ambaye atakuwa running mate wa ndugu yangu. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho ya misururu ya dalili ya kuwa na shida ya demokrasia. Nikaongoja keshoe baba Raila akasindua mgombea mwenza mheshimiwa Martha Karua. Ikafika wakati wa kutafakari. Kwa hiyo siku 13 nimekuwa nikifikiria ni vipi nitaendelea kukaa upande ambao naona demokrasia inaenda kusulubiwa msalabani. Nipo jana usiku nikapigia mheshimiwa Karua simu kwamba kesho uko wapi. Akasema anakuja Bungoma, na nikajua Bungoma ni jirani ya Trans Nzoia ninakoishi. Bungoma ndio chanzo ya siasa ya Western Province. Nikasema nitakuja hapa niungane nanyi tuelekeze huduma ya nchi hii katika hali ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kuanzia leo mimi Kipruto Arap Kirwa nimejiuzulu kama mwenyekiti msaidizi wa chama cha UDA. Nawezekana leo ni leo. Na nimejiuzulu kwa maana nimeona demokrasia inaenda kupambuka kama tutaruhusu kuwa upande ule mwingine. Na nyinyi mnajua sheria za Kenya ni 50% plus one vote. Ndiyo nikasema hiyo kura yangu moja nitarudisha upande wa baba. Kwa hiyo niko hapa kwa hiyo mnajili. Asanteni, waje nione wale ambao watapigia kura upande ya baba.